Jaza kikombe changu Bwana. Ulikijaza kikombe cha mama aliyekuwa na shida ya kutoka damu. Jaza kikombe changu pia. Imefika saa ya sala. Yesu asifiwe. Leo tutamwangalia rafiki ambaye kikombe chake kilikuwa kitupu. Alikutana na Bwana na Bwana akajaza kikombe chake. Luka sura ya 8 fungu la 43 Biblia inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa na mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Hapa tunakutana na mwanamke ambaye Biblia inasema kwa miaka 12 alikuwa na shida ya kutoka damu. Mama huyu kwa miaka 12 alifanya kila alichoweza ili atatue shida yake, lakini shida yake haikupata utatuzi. Biblia inasema alitumia mali zote alizokuwa nazo ili atafute tiba kwa shida aliyokuwa nayo. Mama huyu pengine aliwaona madaktari bingwa wote ambao walidhani wangeweza kumsaidia, lakini hakupata msaada. Pengine alitumia dawa zote za mitishamba alizozifahamu, lakini hakupata msaada. Kwa miaka 12 alikuwa akipambana na tatizo ambalo lilikuwa zaidi ya uwezo wake. Msikilizaji, yapo matatizo ambayo ni makubwa mno kwa mwanadamu. Unamhitaji Mungu tu ili uweze kuyatatua. Hili ndilo aina ya tatizo ambalo mwanamke huyu lilikuwa likimkabili. Madaktari bingwa waliofundishwa vizuri, wenye uzoefu, hawakuweza kumsaidia. Marafiki na familia hawakuweza kumsaidia. Na unajua, sio kwamba marafiki hawa na familia hawakupenda kumsaidia, lakini ni kwa sababu shida ile ilikuwa zaidi ya uwezo wa mwanadamu kuweza kumsaidia. Je, unalo tatizo ambalo ni kubwa mno kwa mwanadamu yeyote? Kwa nini usimlilie Mungu Jumatano ya leo, ambaye anasema kwake hakuna lililo kubwa kumzidi? Muombe Mungu anayesema katika Mathayo 19:26 kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Mwambie Mungu mwenye nguvu zote, Mungu ajuaye yote, njoo unitendee kile ambacho hakuna mwanadamu awezaye kunitendea. Baba mwema, kama mwanamke huyu, vikombe vyetu ni vitupu. Kikombe cha afya cha mama huyu kilikuwa kitupu. Tumejifunza kwamba aligusa upindo wa vazi lako kwa imani. Nasi leo yako matatizo ambayo ni makubwa kuliko uwezo wa kibinadamu. Kwa imani Bwana, Jumatano ya leo, Jumatano ya maombi, tunagusa upindo wa vazi lako. Kausha damu zetu, jaza vikombe vyetu vitupu, vikombe vya amani, vikombe vya afya, vikombe vya furaha, vikombe vya kupata wenzi wa maisha, na kila aina ya kikombe kitupu, Bwana kijaze. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jaza sasa kikombe chako.